Familia hii ya ndugu yetu Kiptum walikuwa maansa kuangalia familia yao ikibadilika, kwa sababu walikuwa najua Kiptum ndio sasa amekuwa star kwao. Ndugu yetu Kiptum ametoka kwenye familia ya chini, lakini kupitia kukimbia kwake tulikuwa tunajua hiyo familia ingeng'aa. Tunakuomba Mheshimiwa Rais, mchane Asenat ambaye ni bibi yake Kiptum, ikiwezekana rais tumtafutie kazi kwa serikali kuu. Na head of public service alikuja hapa kufariji na familia, na tukamwambia, akasema ataangalia maneno. Pia rais, kwa hiyo familia ndio tupate mtu wa kushughulikia familia ingine ile yote. Tuko na ndugu yetu ambaye alikuwa anasoma yolo chi hapa.